Karibu sehemu ya 25 ya simulizi ya Sirudi Nyumbani, Mama ni Mchawi. Mtunzi ni Frankie David. Kwa mawasiliano ya namba 0769 51 0060, na msomaji ni Dorcas Safieli. Kisia aliposikia kwamba anabidi anitoe kafara, alikataa kabisa na kuambia kwamba siwezi kumtoa baba yangu kafara. Alirudi nyumbani na bibi yake akamwambia kwamba, vipi mjukuu wangu, umetekeleza waliokuambia? Kisia alimwambia bibi yake, wameniambia nimtoe baba kafara, nimeshindwa bibi, kama ni umaskini basi acha nife nao. Bibi yake alimlaumu sana Kisiri, ndipo akamwambia, kama baba yako angekuwa anakupenda mjukuu wangu, kipindi chote iko yupo wapi? Acha ujinga, mimi ningekuwa ni wewe ningemtoa kafara. Tutakuwa maskini hivi mpaka lini? Kisiri alimwambia bibi yake, bibi, siwezi kumtoa baba yangu kafara. Maisha yaliendelea, nazo siku zikapita. Mtoto wa Irene akawa amekuja Tanzania ili kutusalimia. Alipofika alikuwa na hela nyingi sana. Akaniambia kwamba, baba, nimekuagizia magari matatu ya kutembelea, yapo njiani na tumaini anawasili siku si nyingi. Nilimfurahia sana mwanangu. Ndipo Irene akasema kwamba, kaka Vidasto, lini wewe umezaa tena mtoto mkubwa hivi? Nilimwelezea Irene jinsi nilivyompata yule mtoto, kisha akaanza kulia. Akaniambia, kaka Vidasto, ulivyomwokota huyu mtoto alikuwa na nguo ya rangi gani? Nilimwambia alikuwa na rangi nyekundu. Irene alianza kulia na kusema kwamba, kaka Vidasto, huyu ni mtoto wangu. Nilipojifungua sokoni na kuona ni maisha magumu sana, niliamua kwenda kumweka pembezoni ya barabara juu ya bati. Nilipofika njiani, moyo kaniuma sana, nikasema nirudi niweze kumchukua mwanangu. Kama dakika 5 tu, nilivyofika pale sikuweza kumkuta. Niliamini ya kwamba yamkini mbu alipita na kumbeba. Nilipomwangalia kweli, mtoto yule alikuwa anafanana sana baba Kwini. Hivyo nikamwambia, Kisiri mwanangu, huyu ni mama yako. Kisiri alilia huku akaenda kumkumbatia mama yake na akamwambia, mama, usingenitupa. Mbona baba kuweza kunitupa? Mama yake alimwomba msamaha na maisha mapya akaanza. Tulifanikiwa kwenda mjini ili kumchukua Kisiri, lakini nilipofika na kumkuta Kisiri anaishi na bibi yake, sikuweza hata kuingia ndani. Wakati wote nilikuwa nahisi mama yangu anaweza kaniroga, na nikarudi maisha yale yale ya umaskini. Siku moja Kwini na mama yake wakiwa sebreni wanakunywa chai, alikuja mtu mmoja ambaye alikuwa hawamfahamu. Aliwaletea taarifa ya kwamba baba Kwini amepata ajali na amefariki hapo hapo. Walilia sana, lakini kilichowaumiza, kwenye msiba walikuja watu wachache sana. Ni kutokana na baba Kwini alikuwa aishi na watu vizuri. Tuliweza kwenda nyumbani kwa kina Kwini baada ya msiba kuisha na kumpeleka Kisiri mdogo ili waweze kumtambua kama mwanafamilia. Mama Kwini alikuwa hana roho mbaya, alimkubali Kisiri na kumfanya kama mtoto wake. Maisha ya Kisiri yalikuwa yote ya nchi za nje, hivyo kila baada ya mwaka alikuwa anakuja ili kuwasalimia ndugu zake pamoja na mama yake. Kisiri aliniambia kwamba, baba, kwa nini usimuoe mama? Miaka inaenda na mama hana mtu. Hata wewe huna mtu. Niliona ni jambo jema, hivyo nilimwoa Kwini na akawa ni mke mwema sana kwangu. Nilimjengea mama yangu nyumba kubwa sana, nikamwekea na wafanyakazi ndani, lakini nikasema kwamba sitoweza kwenda tena nyumbani kwa mama yangu. Kisiri alipata mwanamke naye akaoa. Maisha yake yalikuwa mazuri huku akiendesha biashara zake. Kisiri mdogo aliporudi Tanzania, alimchukua mama yake na kwenda naye Marekani. Niliwapa mitaji marafiki zake Kisiri kama shukrani na wema walionionyesha. Nilimtafuta hata bosi wangu ambaye nilimuunguzia duka kwa bahati mbaya, naye nikamfungulia tena duka. Alinishukuru sana, kwa maana maisha yake yote alikuwa ameharibika pindi tu nilipokuwa nimelichoma duka lake. Na hii ni sehemu ya mwisho ya simulizi hii ya Sirudi Nyumbani, Mama ni Mchawi. Endelea kufuatilia simulizi nyingine.